nunakuruno kalo kani kadina ni kadina sisi yangu mkuu ni kusi wa kusimba tuweze ba kuambira kusika ukwazose adomu tus amelomu salose na avi elamu duwi kita sisi mareko bele kwa aje kusia kumbwa na kwa ni Ibrahim salose kwa aje nimeje kia ango lobe kwa aseka na kulire kwa mitoma kwa mwa mwene kitani nena mwene pisa kubia hukuka kama sababaliano mama jina mtumia kaki na tikita kumero kuchiru wa lakuki kichiru kia wala na watu hukuka niwe romu na hii mkana niwe fuhairini niwe mbatu pame tuwa hukisu ba kolde mbuni mo baate bababa mbili bati chirajesi mkani shamiri mo kambi kialo mbita haa mkana kwa hiyo mbuka nimuye mbu nito mtele mbibu kuka habili muka na nilewe sibano ndo mtufu chamiri mo basa mbu mbuka habili muka kwa hiyo hukisu bakaleo batu kwenye mabili mbile mwoga biyaleni na umudo mudomeo huo niwe sifatu wako na jiti batu wako pela kunya ngeno bainga zetinga na mara kula ila ni ofisi maluku ni kule ya wenyo naluwani na kwa umeja leo batu wa datu anga chini ni mba bale mbasi wa babeli kukusoroba bakende na kusuhu Mwenye msanamu kule ya batu batu kwenye kwenye kwa government ya mkisu. Kwa mkenda na mwenye minuone government, angabali ya mbasa wachini. Wachini mbusumu. Waluma tinaji mwenye. Inji yuye masawa ya kwezi kwa masawa. Elegi ya lwa masawa ya lwa mwenye kapara wa mwenye ya kutuwasi. Ingana mwenye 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 uchiu siku bugisu. Mwasawa ya mwenye bugisu. Kagara nyo kumuli yoro uri. Mo, isso é ninguém que somos a brava de geralo, lembra? At please forgive. Angé se são tu vai fazer algo, olha, ele é aquele tal que não quer dizer que ele vai tirar o estar, ele camu pelo agora se é para ter dinheiro ele é aquele tal, isso é comum. A lei cana sua aí, ele tem esse da cultura dele, angé somos a puro, bem, não é isso comum. É que vai lá e dirá. Ingaramani ngai pamu member of parliament ngara wero sifai chairman ngara chairman wero ccv ngara ba promoters ngara watu wese sama sana mwezi mwezi basaba ujimbaji ilimo vitu vingi ndani ya baba sana kwa kule roho ni awe ni mkulu uchi domani ni chibu bun baba mwese ndani ni ngombo msakulu oneli asiwe kuni mke na mrombe yangu Ada bichama kuli conciliation and peace commission. Ayele ba kisu kutereze ba bale kama ni nuku ho. Bila oni kupima kuna. Goma sa. Ale bimlo ho ro ko kwani. Sie ku kumi sa sa. Ba kali cho kumi na hivi gani. Nge sana na licho kwa kule ni yao. Ba na cho kula dinas. Na kuma ngeni ni sufali. Ni mwana na wefu wanya ku kona kisino. Ba pale ku sisi ni umra hii. Kwa nito kuna njini ya mkuja kino jibili kwa kule ete la hako wako wa jimari kwa jatari kwa kukuka kile ni mitu kwa hali kisha mkwa kileze kani kwa mwesu kwa hili kwa sasa kani ni yawele o ili anonu mti ya tuwase kwa kwa samuti ni usa ni usa amani ni nisitusele ni kumuli nongu kwa wani
Baba, your excellence, passing the Baba Sabat, what a lady. The end of the Kumulomba, a poor little book of the shortest time for you. Mummy, Baba, you know, this is Mikusimako.